tutasoma kuhusu shilingi na senti. Hapa tuseme upande huu kuna shilingi tano, shilingi ishirini, shilingi kumi. Hapa tumegawanya katikati, senti hamsini. Aya, tukiongeza hizi zote tutapata pesa ngapi? Kuna tano, tano ongeza kumi ni kumi na tano, ongeza ishirini au iangalie hivi, kuna kumi ongeza tano kwanza, tukona hiyo, alafu tunaongeza ishirini, tutakuwa na shilingi. Kwa hivyo ni hiyo senti hamsini unateremsha chini, kwa hivyo unaweka hii nukta, nukta hii inaitwa nukta, point, nukta hiyo, tuseme alama ya fedha yetu ni, kwa sababu inaitwa taifa, lakini sasa kwa sababu tunafanya kiukweli itakuwa ni shilingi, itakuwa ni shilingi. Aya, tusonge kwa ya pili. Shilingi moja, shilingi hapa ni shilingi tano, tuseme shilingi tano, na hapa kuna senti, na senti hapo, kuna hizo sarafu. Aya, moja ongeza, aya, hizi ni vikundi za kumi, kwa hivyo ni tano ongeza mbili, tano ongeza mbili ni saba, inakuwa ni sabini. Moja ongeza tano, sita, kwa hivyo unapeleka hiyo sita hapo, inakuwa ni hiyo. Na hizi pia ni vikundi za kumi, tano ongeza moja, sita, unaongeza hiyo, inakuwa ni shilingi hizo. Aya, kwa hapa nambari tatu kuna shilingi moja, senti kumi. Utaiandika aje? Unaandika moja nukta kumi, unaandika shilingi au tuseme tuko na nchi yetu inaitwa taifa, na umetengeneza alama, utachora hivyo, lakini si ukweli, hivi ndio unafaa kujibu. Aya, hapa tuseme uko na shilingi moja, na hapa shilingi hapa kuna senti kumi, senti kumi ingine, senti kumi, kumi. Aya, hapa tano ongeza moja, sita, ni tano ongeza moja, na hapa kuna senti kumi mara tano, mara tatu, unaweka nukta hiyo, inakuwa ni shilingi hiyo. Aya, hapo tunaambiwa zuri, zuri ako na shilingi tano, na sarafu nne za senti kumi. Ako na pesa ngapi? Shilingi tano, alafu sarafu nne za senti kumi, moja, mbili, tatu, nne. Kwa hivyo ako na makumi nne,
Kwa hivyo akona 40. Mwana kila ambacho nimefanya. Akona basi akona shilingi 5. Nukta. Naambia vuvi ni jina la mtu vuvi. Akona sarafu 2 za shilingi 20. Na sarafu 2 za senti 50. Akona pesa ngapi? Aya, kwa mwanzo wa leseni, tukianzia leseni, tulikuwa tunasema senti 52 ni senti 100. Na mtu waandiki senti 100, wanaandika shilingi 1. Kwa hivyo, ukiambiwa uko na senti 250, uko na shilingi 1. Na uko na sarafu 2 za shilingi 20. Kwa hivyo, kuna hizo. Ukitaka kujisaidia, kusaidika, kufanya vitu ziyo rahisi. Utafanya hivyo. Andike upande huu kuna shilingi senti. Alafu ni 50, 50. Sindo? Inakuwa ni senti 100. Hiyo shilingi 1 utaipeleka upande huu. Utaongeza kwa hizi. Kwa hivyo hizi zitakuwa ni shilingi. Lakini ongeze hiyo 1 itakuwa shilingi. Aya. Leseni imesha hapo. Asanteni.